Amani ya Kristo ikawe nawe. Kwa majina naitwa James na leo nataka tuzungumzie ajenda ya fashion. Wakristo tunapenda kutetea mienendo yetu ya kisasa kwa kufuata fashion na kuendana na dunia, tukisema kwamba Mungu haangalii kilichopo nje bali anatazama ndani ya moyo wa mtu. Tunapenda kuiskoti ile waraka Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7 ambapo Mungu anasema mwanadamu hutazama nje, uzuri wa nje, lakini mimi natazama moyoni. Kwa wengi wanadhani mstari unamaanisha kwamba Mungu anatazama moyoni tu na nje hatazami. Binafsi sijajua, siwezi kumzungumzia Mungu kwa sababu Mungu yeye anaweza kujizungumzia mwenyewe, ila mimi nitatumia nadharia hii kuelezea kile ambacho ninafahamu katika my walk of faith. Okay, kikombe cha maziwa kinawekwa maziwa ndani yake, ila mnywaji sasa anakikagua kutoka nje. Kikiwa kichafu nje na ndani kisafi, mtu huyo hukichukua na kukiosha kwanza, maana yake hakijakidhi vigezo vya usafi. Vivyo hivyo kama ilivyo kwenye kikombe, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tukisoma ile waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 19. Kwa hiyo sio mali yetu kuifanya tutakavyo hiyo miili. Na kama Nabii Musa alipopewa maagizo ya kujenga tabanako, tukisoma ile Waebrania 8:5, aliambiwa na Mungu ajenge kila kitu kufuatana na maono aliyomuonesha. Maana yake mwenye kuamua sura ya hekalu sio wewe, ni Bwana Yesu. Umeona? Kwa hivyo vaa kadiri impasavyo mtakatifu. Sasa mtakatifu anavaaje? Yeyote aliyetiwa muhuri na Roho Mtakatifu hashinikizwi na mtu kwenye swala la mavazi, kwa sababu kama anakosea, Roho Mtakatifu ana tabia kumconvict moyoni na kumuondolea kiburi, hivyo anajikuta anabadilika muonekano automatically. Sawa? Maana unajua iko hivi, kama Mkristo sasa kila kitu tunachonena na kufanya tunafanya kwa ajili ya Kristo. Fashion haimpi Kristo utukufu. Hili sijajitungia mwenyewe, ni kulingana na ile Wakolosai 3:17 ambayo inasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kupitia kwake. Sasa niambie wewe binti, kuvaa suruali ya kubana, kusuka nywele mitindo unayosuka, je, inampa Mungu utukufu? Niambie, kuwa honest. Au wanaume ndio wanakupa utukufu wewe kwa kukupa sifa? Na wewe mwanamume sasa, kunyoa kwako nywele kwa ambako umenyoa, kufuga na ufuga na kuvaa unavyovaa, kunampa Mungu utukufu? Kama jibu ni ndio, basi endelea. Kama sivyo, basi usiendelee. Tukisoma waraka wa kwanza wa Petro 3:4 inasema, bali uzuri wenu unapaswa kutokana na hali ya ndani ya utu wa kweli, uzuri usioharibika wa wema na utulivu wa roho, ambao ni wa thamani kubwa mbele ya Mungu. Okay, mwenendo wa Mkristo ambaye anaongozwa na Roho, sawa, na Roho na tunda la Roho la utu wema, atavaa kwa staha kwa ajili ya kutunza kilichomo ndani yake, lakini pia kwa ajili ya kuproject kwa watu tunda ambalo liko ndani yake, ili Mungu Baba atukuzwe kupitia yeye kuwa na maadili mazuri. Ingawa sasa mambo ya fashion hayampendezi mtu mtakatifu, usafi na unadhifu ndo jambo la msingi. Sawa? Mungu alikuwa anawasisitiza watu wa Agano la Kale sasa kuoga na kufua mavazi yao, kuanzia nguo za ndani kama ishara ya kujitakasa kabla ya kusogea mbele zake. Utaratibu huu sasa ni wa kimwili, ila haukuwa tu kwa ajili ya kuondoa uchafu wa nje, ulikuwa pia ni namna ya kumsafisha mtu aliyejitia najisi. Tukisoma kile kitabu cha Walawi, ukisoma pia Kutoka 19:10, Mungu alimwagiza Musa akisema, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakafue nguo zao. Andiko hili linatukumbusha kwamba Mungu anapenda usafi unaoanzia nje kwenye mwili ili kuakisi utakatifu na utayari wa ndani rohoni. Sawa? Na juu ya kuoga na usafi, kinachoakisi vizuri hili ni ubatizo wenyewe. Ubatizo wenyewe ni ishara wazi ya kwamba tunasafisha kilichopo nje kama ishara ya kile ambacho kinafanyika rohoni. So thank you so much kwa kunisikiliza. Nitatengeneza episode ndefu next time. Asante sana.